na neno la imani katika neno, kwa sababu Luther alimwamini Mungu na akasoma Warumi, akasoma kwamba tunaokoka kwa imani sola fide, na tuliona hiyo Jumapili iliyopita, na sola scriptura ambalo ni majina ya Kilatini, nasema scriptura ni neno, scripture only. Kwa hivyo kama tunamwamini Mungu, batizo moja, imani moja, naamini neno la Mungu, basi dini sio kitu cha kufanya tukwazike, ama ratiba fulani ama litajia fulani, si kikwazo tena. Naweza kumwabudu Mungu mahali popote. Amina. Amen. Amina. Amen. Sasa hebu niulize, amen. Nimefurahi leo, nataka niulize swali. Kama ukipewa upako, nguvu na mamlaka, tuseme Mungu kama alivyomuuliza Suleimani, unataka upako, nguvu na mamlaka, au unataka ama unahitaji uhusiano wangu na wewe, wewe kama wewe, utachukua nini? Kwa vijana kwa naulizo wa shairi, nasema na shairi, kufa baba au mama, kipi kilicho bora? Sio nzuri. Sasa na mimi nakuuliza, upako na uhusiano utachukua nini? Ni jibu ya nini? Uhusiano na Mungu. Wangapi kwa hivyo kwenye upande wanaegemea upande wa uhusiano? Wangapi wanaegemea upande wa nguvu na mamlaka na upako na mafuta? Hamna. Umechagua chaguo, jibu, jawabu la busara. Amina. Amen. Ni wengi katika Mathayo 7, tuanze pale, tuchapachape hapa na pale, alafu tupate mwelekeo kama mengi na ufanye. Mathayo 7 na mstari ule wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Bwana yangu aliye mbinguni. 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kama, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Upako, nguvu na mamlaka ni tamu na ni nzuri, lakini uhusiano wako na Mungu, na uhusiano wa Mungu na wewe, upewe kipaumbele, uje mbele, uwe prioritized, uje mbele, kwa sababu ushirika wako na Mungu ukiwa umeshika, ukiwa waelea, ukiwa wakuwa vizuri, hata nguvu na upako na mamlaka ni zako. Amen. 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 Nikuulize, nasema hiyo kwa sababu siku hizi ni za mwisho. Wengi wa Kristo na wanaomtafuta Mungu
wamekuwa wakitafuta upako, mafuta. Ni nabii ngani aliye na mafuta juu ya mwingine? Ni nani anaye na miujiza juu ya mwingine? Lakini katika Mathayo 24 tujichunguze, nasema kwamba yule mpinga Kristo atakuja na miujiza, na atafanya miujiza, hata moto kutoka juu mbinguni, na wengi watamfuata wakidhani kwamba ni mtume wa Mungu. Niwakumbushe tena wapendwa, Sauli alitiwa mafuta, na Biblia inasema usimguze ule aliyetiwa mafuta na Mungu. Sauli alipakwa mafuta na Mungu. Samueli akatuma mpake mafuta, naye akawa mfalme wa Israeli, mfalme wa kwanza. Biblia inasema alikuwa mnyenyekevu, na Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Alikuwa na utu wema, alikuwa hana ubinafsi, hata alijidharau akasema mimi ni nani, ukoo wetu ni upi? Mungu alimpenda. Lakini ukumbuke kwamba Daudi pia alitiwa mafuta na Samueli nabii yule yule. Na sababu ya Daudi kutiwa mafuta ni kwa sababu Mungu alikuwa amemkataa Sauli. Licha ya kwamba Sauli ni mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa hivyo tujichunge. Si kusema tumepakwa mafuta. Si kusema tumeitwa na Mungu. Tunaweza kuwa tumeitwa na Mungu, lakini tukose ufalme wa Mungu. Jamani, uhusiano wa Biblia inasema kwamba Daudi alipo, Mungu alipomkataa Sauli, alimwambia Samueli, nimempata yule, yule anayenitafuta, anayenipenda. Tuna uhusiano wa dhati, tuna uhusiano na yeye. Roho yangu na yake anatafuta anaitafuta nafsi yangu. Nenda ukamtie mafuta. Licha ya kwamba alikuwa kijana chipukizi, Mungu akampaka mafuta. Jamani, waweza nisikutambue, waweza nisikupende, lakini uhusiano wako na Mungu ndio wa muhimu. Cha msingi sio upako, cha msingi na muhimu kabisa ni uhusiano. Yesu aliwaita wale wanafunzi 12 na wawili, tuliona pale katika Marko 3 mstari wa 13 hadi 19. Akasema awe pamoja na, aliwaita wawe pamoja, wawe na uhusiano. Mungu ametuita kama ibada, tuwe na uhusiano. Mwingine ni mhubiri, lakini tuwe na uhusiano. Mwingine ni mwimbaji. Mimi siwezi kuimba kama Viki anavyoimba. Yeye anaziimba nyimbo ngumu. Mimi napenda nyimbo rahisi rahisi. Viki akianza kuimba wimbo, unaona anapotea kila, lakini hapotei. Mnamfahamu Viki? Oh, sawa. Labda nilidhani ni mimi. Na unaona Viki anapoimba, naomba tuzungumzie Viki. Viki anapoimba yeye hata hana msisimko. Yeye ni vile tu neema yake Mungu na upako unatoka pale. Amen. Amen. Mimi nikianza kuimba Madaudi aanza kuimba upako, lakini nimepotea. Mungu atusaidie. Mpendwa, uhusiano wako na Mungu. Sio mbona akiimba? Mbona anaimba yuko serious kabisa, ni kama amekasirika. Hata ukimwangalia utaki kuimba, unaogopa. Mungu amesema atatenda. Mungu amesema, unaogopa. Lakini upate. Bwana asifiwe. Amen. Sasa yule akiimba, nafikiri mama, Mungu
bla. Ah, lakini sio mchezo. Hawa ni washujaa wa Mungu. Ni majemadari wa Mungu. Na kila mtu anajua zake. Mwingine anakuja mbali. Mungu. Amen. Na pia upako upo. Mimi sikumtaja, nyinyi ndio mnajua. Kwa nasema kijichunge kuwarekelea wazee mikono. Kwa mzee wa kanisa tunamwenda pole pole. Mwenyekiti bwana asifiwe. Nasema tu mwenyekiti bwana asifiwe, bwana pati. Wanaelewa, bwana asifiwe. Mpendwa, uhusiano wako na Mungu ni uhusiano wa Daudi na Mungu uliyemfanya yeye akatiwa mafuta. Sauli alikuwa mtu mwema hata kuliko Daudi. Dhambi za Daudi zilikuwa zimepita kuliko za Sauli. Lakini Daudi alisema, Bwana nakulilia. Mimi natamani roho wako. Mimi nakutamani wewe. Kama yala anapotafuta na utamani maji, Mungu nafsi yangu ya kutamani. Huyu ni mtu ana uhusiano na Mungu. Akimkosa kwa sababu Mungu nimekukosa wewe na Mungu. Anatubu. Sauli kwanza sema kaji wala stani. Wala stani. Unajua yuko hivyo. Sasa kuna ile tunaita remorse na repentance. Remorse tu ni kusikia nimemkosa, lakini ni hivyo. You know it is what it is, you know what I'm saying? Lakini huyo ametubu, anasema Mungu nimekuasi. Nilizaliwa katika dhambi. Nimekuasi wewe na wewe peke yako. Nisamehe. Kutubu kabisa. Uhusiano wangu na Mungu. Kama kuna kitu mimi nashughulikia zaidi, ni uhusiano wangu na Mungu. Sio uhusiano wangu na ng'ombe yangu. Ama paka. Ama gari la. Ama na mke wangu. Uhusiano wangu na Mungu. Kwa sababu sitaki Mathayo 7:21 ikawa yangu. Biblia inatuonya pale Yesu akasema, lakini mjiadhari. Wale walio mwanzo wanaonekana wale wanatangulia kina mshiri, labda ndio wa mwisho. Na walio mwisho watakuwa wa kwanza. Mungu amsaidie. Mungu amsaidie. Ibada tumrudie Mungu. Amen. Ibada tumrudie Mungu. Sasa Hawa tuende katika Yohana 6:41. Yesu amewalisha mkate. Wamekuja kesho yake. Yesu akawaambia wale ambao mjikumbushe, wale ambao hawakumbuki. Yesu akawaambia, "Nyinyi mnanifuata, mnaniandaa, mnanitafuta. Si kwa sababu hata ya miujiza, lakini kwa sababu ya ule mkate nilimpa, niliwapa. Nawaambieni jameni, mtamani mkate wa uzima. Yeye ambaye hata nila mimi mkate wa uzima, hata uone ufalme wa Mungu. Kwani wewe ni mkubwa kuliko Musa aliyetupa mikate jangwani? Akisema, mimi ndiye yule mkate, mimi ndio yule mkate niwalisha. Na mimi ndio ule mkate wa uzima. Mnile mimi." Ah. Biblia inasema wakaanza kunungunika na wakaanza kukwazika. Mambo mawili. Je, wajua sababu kuu ya kufanya watu wasije katika ibada ni kukwazika na kunungunika? Mtu wa kukwazika atastafuta vijisababu. Leo kulinyesha nikaona kwenye gari. Ningenungunika tena siendi kanisani. Mkwapo akasema, mvua imekunya. Hey, mavuli iko wapi? Akasema, mvua tumshukuru Mungu kwa mvua, mazao yanakuwa. Akumbuka hapo ana kashamba na mikubwa na sema mvua itabariki shamba lake. Bwana asifiwe. Mtu wa kunungunika atatafuta kijisababu. Mtu wa kukwazika ana roho ya kukwazika tu. Jamani, tuokoke kukwazika. Tuokoke kunungunika.
ibada takatifu, naambia Mungu, sisi ni wenye dhambi, tusamehe, tutakase. Amina. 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 Zekaria 3. Naye Biblia inasema usiende pale. Biblia inasema kwamba nikaona kuhani mkuu Joshua amesimama katika ibada. Naye shetani akajitokeza. Unajua shetani kazi yake ni kuhukumu. Akatafuta kitu kidogo cha kuzika cha kuhukumu. Asipate. Lakini akaona kwamba kanzu ambayo Joshua alivaa ilikuwa kuhukumu. Akajua nimepata. Simpati kwa dhambi, simpati kwa vyovyote, ibada inafuata ratiba vizuri, hawa ni wenye ratiba wanafanya litajia mzuri, lakini kazi yake ni nzee. Shetani ni ule wa kukwazika tu. Baba ya makasiriko, makukwazana na kunungunika, kununa, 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 wajua waliletewa nyoka jangwani kwa sababu ya kununa. Kama jina lako ni kununa, badilisha. Kwa mimi leo ni sifa. Naitwa kununa sifa. Yupo hapa kununa. Walikwazika kwa sababu Yesu amesema yeye ndiye mkatozi. Wewe unafuata nani katika ibada? Wafuata Jack. Na Jack akianguka, nani atamuinua? Tutampiga teke sema nilijua moyo wangu nilijua. Hapana, unamuinua, unafunika uchi wake. Wakarudi nyuma, wakakwazika. Jamani, tuokoke. Wakati mchungaji Mwakabonga Ipiana alikuwa anaondoka katika ile misa ya mwisho hapa ya kumuaga, niliposimama kunena, mimi nampenda mchungaji Mwakabonga sana. Naomba kwamba hata nanyi mumpeni, hata mumtembelee. Amina. Mumpelekee mbuzi, mwambie mchungaji tumekuja kuletea mbuzi. Mtadu. Ah, kuletea baraka. Amen. Sasa mimi ni mchamchami. Lakini niliposimama kuzungumza, nikasema mchungaji tusamehe, sisi ni binadamu, sisi watu wa mashariki. Dhambi zetu ni nyingi. Kama tumekukosa na mahali tumekukosa, tusamehe. Mtu wa Mungu aende kwa imani safi. Safi. Mungu amemtuma. Amina. Nilisema sikusema. Ulisema. Kwa nini? Kwa sababu hata mke wangu na mtenda dhambi. Labda baba mtakatifu tu ndio mtakatifu kwa sababu hana mke. Sasa hajui kasoro yake. Siku moja nilisimama katani nasema mimi huwa simoroti usiku. I don't know. Mke wangu akacheka. Kabisa nikajua nimekuwa basta. Mimi si kumorota nini tena. Lakini ya kicheka. Lakini kicheko cha bao acha. Niulize mimi. Sasa baba mtakatifu labda ndio mtakatifu kwa sababu yeye ana mpango mwanzo wewe you know bad. Mwingine akasema kanisani akasema mimi mume wangu alikuwa anabishana na mimi nikamrekodi. We. Sisi ni watenda dhambi, Mungu atusaidie. Tusinungunike, tusikwazike. Wakarudi nyuma. Yesu akamwambia msitende kazi. Msitendee kazi chakula cha kuharibika. Bali mtendee kazi chakula kinachodumu milele. Sasa nikuulize mpendwa, hata nikikupa mimi napenda kadi la, hata unipe kadi la 20 nitazipeleka wapi? Hata unipe nyumba la kifahari nitalalia kitanda kimoja. Hata unipe chafuti 10 nitalala tu pale kwa kama mawili. Soita. Mpendwa, tutafutie, tufanyie kazi chakula kinachodumu milele. Wengi wakarejea nyuma mstari wa 66. Yesu akamwambia kuuliza wanafunzi wake, je, nyinyi pia mtaondoka? Pia nanyi mtakwazika? Petro akasema, tukuache tuende wapi? Wewe unatupa mambo, unatupa uzima wa milele, unatupatia, unatufunza neno la milele. Nataka tuende katika Mathayo 19, na ni maneno niliyofungua ibada nikisali
na nikalia nikamlilia Mungu, nikajiona kama Petero akimuuliza Mungu, Mathayo 19 na mstari 27. Yenu na Mathayo. Okay, leo nina furaha, mimi ni mcheshi bwana siri. Niko sawa sasa. Kwa 18, 19. Oops, nimeruka. Ndipo Petero akamjibu akamwambia, tizama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Wapendwa, nataka nizungumzie alafu nimalize. Kila mtu hapa amejinyima, imekugharimu kuja katika ibada leo, imekugharimu kumfuata Mungu kila siku miaka hii yote, inakugharimu kuwa Mkristo hapa Amerika. It costs. Kwa kweli ni uamuzi mkuu na unakugharimu. Mtu asichezee wokovu, inatugharimu. Wengine tunaambiwa kwenye dhambi tunasimama tena kama dada. It costs. Na wewe uliye nyumbani na jina kugharimu pia, lakini shinda, chukua ushindi, njoo kwenye ibada tumsifu Mungu. Petro akasema, sisi tumeacha yote tutapata nini? Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, nataka uone neno mlionifuata kwanza. Nyinyi mlionifuata kumaanisha kwamba Yesu alikuita ukamfuata, lakini pia kuna kuacha. Sio kuacha, sio kumfuata tu. Wengine wanamfuata lakini wana manunguniko. Katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Hivyo basi katika ufalme ujao tutamiliki pamoja na Yesu. Amen. Sisi tunaomfuata, I want you to know that we who follow Christ, wa Kristo, tunaomfuata, kuna uzima wa milele na kuna vipawa, kuna taji ya uzima wa milele. Alafu akasema 29, hebu soma pale, na kila mtu aliyefanya nini? Aya, kwanza kuna kufuata na kuna kuwa, tuache manung'uniko, tuache kukwazika, tuache hasira, tunaenda tukisafishwa, tukiwacha. Kila mtu aliyeacha nini? Wewe umekuja na nyumba yako kwenye ibada? Amina. Kila aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto, niongeze, au bwana ama mke. Kuna wengine wanakuvuta chini, wanasema wewe lala tu, mimi nakuwa namfuata Yesu, ameniita, nimeitika. Amen. Au mashamba, hapa Amerika tuna mashamba jamani, Mungu atusaidie. Au mashamba kwa ajili ya nini? Jina langu. Atapokea nini? Mara mia ya, na kurithi uzima wa milele. Woo, haleluya ibada. Malipo ya kuacha ni hapa hapa. Pay now Jesus. Hapa kwa hapa. Ndiyo nilikufuata, hiyo najua taji liko. Lakini pia malipo yangu ya kuamua, uamuzi wangu wa kuachana na mambo ya kidunia nikufuate wewe Yesu, malipo ni hapa hapa. Wapendwa, natangaza, waimbaji wameimba leo,
Walipoimba nilishindwa kuimba, nikaanza kulia, moyo wangu ukavunjika. Walikuwa wanaimba ukuu wa Yehova, wakisema ni nini usiloliweza. Nikasema Mungu, sikia waimbaji wanavyokuuliza, sikiza wanavyokiri wakisema ni jambo gani uliwezi kutenda. Mungu nakuomba wewe uliye Elohima, Mungu shuka na utende. Sisi tunakuinua mchana na usiku, tunakuinua kila siku mwaka mzima. Mungu simama utende, tulipe mia kwa mia. Bwana wasifiwe. Kanisa, imani yako
basi wakasema mstari ule watatu. Petero amekwazika. Akasema Yohana 21 na mstari wa 3. Ah, yuko katika Matendo ya Mitume. Msijani, I'm gonna land this ship. Simoni Petero aliwaambia, naenda kuvua nini? Samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nao. Basi wakaondoka, wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Yesu aliwaita, wacheni uvuvi, munifuate, tuwe na uhusiano. Lakini sasa umuone Yesu, naomba ni kama maombi yako hayafiki, ni kama Yesu amekawia. Shida zinakuwa nyingi kuliko majini. Unakali kona kama kana kwamba Yesu amekuacha. Hata mchungaji akuelewi, hata nabii akuelewi, hata askofu mjomba Douglas akuelewi, sababu mimi sio baba, mimi ni mjomba. Hata naye aelewi. Mungu utafanya nini? Unakwazika. Petero akasema, na yeye ndio mkubwa wao, kiongozi ndio chama. Jack akasema, mimi Jack Limo, I'm going fishing. Haleluya sana. Me too. Wote chomboni, lakini usiku mzima hawakupata kitu. Mpendwa, tusikwazike kwa sababu Yesu hakujibu, maana majibu yanakuja. Katika Danieli 11, Biblia inasema kwamba malaika akamjia Danieli akamwambia, tangu siku ya kwanza ulipoanza kufunga na kutafuta uso wa Bwana, majibu yalikujia chini kutoka mbinguni, lakini mfalme wa Pasha alinizuia mpaka Mikaeli akaja kupigana. Na siku hizi 21 nimekuwa katika vita njia. Hujui vita na kuendelea, hujui jibu lako likiletwa. Don't change your zip code. The Lord is on the way. Mpendwa, anasema utalipwa hapa hapa, malipo ni hapa hapa. Na watia moyo wa wachungaji, na watia moyo watumishi, na watia moyo wana wa Mungu, tutalipwa hapa hapa. Lakini tukienda kufua, ukisema sasa ndo watanijua, watanijua, wacha kwanza nirudi kwa shetani, we utapata ngoma. Ukianza kufanya hizo matabo na matripo wakati uko supposed kwa kwenye ibada, ngoma, shetani atakuja atazipromosha. Hagai akawaambia, nyinyi mmevuna sana, mavuno ni mengi, lakini mlipoyavuna ngano mlioivuna, mmepata pesa, lakini hela mlizopata mbegu kwenye mifuko, gari lako linaharibika haribika ovyo ovyo. Lina anointing ya kuharibika kwa sababu hiyo anointing ya shetani. Okoka, hata vitu vyako vitaokoka. Lipa zaka na sadaka, uone kama Mungu hatakupigania. Uhusiano urudi. Haijalishi ulifanya nini, haijalishi ulikutenda nini, samehe. Yesu, nataka nimalizie hivi. Yesu naye akaja. Alipokuja akasema, mstari wa 5, nisomee. Basi Yesu akamwambia, mwanangu, mna nini? Nikuulize, mnapata kitoweo baharini? Usicheze na Yesu. Kuna kitoweo baharini? Labda utasema, well, this is rhetorical. This is, you know, Jesus is using symbolic language. Hey, ni kweli. Lakini kuna kitoweo. Yeye mwenyewe akaonyesha, njooni, mimi nishapika samaki. Mbona unataabika? Samaki ni Yesu. Kwanza Yesu akwambia, haya, rusheni nyavu zenu upande wa kulia, mtapata. Alafu walipofika nchi kavu, wakakuta Yesu amewasha moto. Tulisema moto wa hekalu sisi. Akakuta amewasha moto na amechoma fry. Ama nini? Choma inaitwa nini? Samaki choma. Sijui. Sufuria mashini alitoa wapi? Kuni alitoa wapi? Jesus will meet on your knees. Amen. Tumwishie. Petero hakusema tena,
naenda kuvua samaki. Mungu amekuita, wacha, wacha dhambi, wacha dunia, tumfuate Yesu. Amen. Tumfuate Yesu. Amen. Tumfuate Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, hatutaki kupoteza siku zetu na usiku wetu tukifanya yale ambayo Bwana ulituambia tuache. Tumekufuata, hatukushurutishwa, ni maamuzi yetu. Tumeamua, tumekukiri mbele ya walimwengu kwamba wewe ni Mungu. Kama Yoshua tumesema, mimi na nyumba yangu tutakutumikia Bwana. Pamoja na udhaifu wetu, tupokee tulivu. Mungu, kumbuka hao na wengine manyumbani na kazini na kwingine wanaosumbuka, wengine walikuwazika, wengine wananungunika, wengine wana makasiriko, wengine pia walitenda dhambi na wakaanguka, kama wanafunzi wa Yesu waliokuacha. Mungu, tusaidie tukurudie, kwani mwana mpotevu tulimpokea. Tena Bwana, wazee huwa hawakimbii, lakini Mungu unasema yule baba alipomwona mtoto kwa mbali alimkimbilia, badala ya mtoto akimbilie baba ndiye alikimbia Mungu. Tubusu, tusamehe, tusamehe. Ibada yako lazima iwe ibada, lazima kazi yako iendelee. Mungu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tukufuate, uhusiano wetu uwe ni wa mkate wa uzima. Tunapoenda kwenye sehemu ya pili ya kutoa sadaka